Ah, my baby girl, wacha niwapeleke na rada. Beauty starts ukipita hapa beauty point salon Kamugunda. Unaona? Usikubali demu yako atekwe na wengine cause una luku. My boys kujeni tuweke cut safi kutoka kwa hii kinyozi yetu. Baby girls, ambia mpoa wako wakulete hapa before hiyo siku ya dinner date, tukueke makeup, tutreat nywele, tuweke makucha, ndo ucheze ile game the finest. Anyway, sijuzi kulikuwa na client alikuja hapa hivi na mpoa wake. Kumbe mpoa wake ni mpoa wenyewe. Na kuambio, kugongewa ni constant na sema yae. Wacha drama zianze. All in all, tulikuwa tushamweka luku, but ebu kwanza subscribe kwa hii channel uone mambo ni vulai. Sawa. You know me? No.
Chakua chana mimi, nini mbaya? Uu nani? Ebu kwanza ni ngeleze. Apana. Ebu nieleze. Uye nani? You guys don't stop now. Nani nani? Get out. Right now, this is my place of business. Get out. Go. Nikki. Yeah.